Nafikiri nimesema mara nyingi mambo ya Moguka. Na mmeona mashinani raia vile wanasema kuhusu Moguka. Ya pili, hata wenzangu wale walikuwa bado hawajaamua, wameona Mombasa amefuatilia na mimi ndio nilianza hii mchakato wa mambo ya Moguka. Taita. Na na hakika mwisho wa magavana wote wa pwani watashirikiana ili tuweze kuokoa watoto wetu. Moguka inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. So tumesema tunakataza uingizaji wa Moguka Kilifi, tunakataza uchukuzi wa Moguka Kilifi, usambazaji, kuuza na kutumia na vitu vyake vyote ambavyo vinatengenezwa na Moguka. Unajua, huwezi kusema mlima Kenya napigana na pombe haramu. Alafu ukija Kilifi ama pwani mnaruhusu Moguka. Hata ukiangalia sheria za nakada, Moguka si katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa. Kwa hivyo mimi nasema si mambo na wakati. Ni hatari kwa watoto wetu. Imeharibu watoto wetu. Kama serikali napigana na drugs na hii mambo mengine, hii Moguka pia sisi tunasema hatuitaki kwa sababu inaharibu vijana wetu. Na mmeona raia wanaongea, nimekuwa mashinani, nimekuwa kaunti nzima, na raia wanasema hawataki Moguka. Kabla hata mimi niongee wenyewe wanasimama wanasema hawataki Moguka. Anatoa directive leo ama anatoa agizo leo maofisa wote wa enforcement wa county kupitia kwa director of enforcement. Nikisikia Moguka umeonekana mahali, na hiyo area ndio nahusika kuchunga vile magari na sesi inachukuliwa, utaenda nyumbani. So watu wajue, tukipata Moguka area yako, kama wewe ni ward administrator, kama wewe ni county administrator, ni ward administrator, ama ni enforcement officer, kuanzia leo, hakuna sitaki kuona Moguka Kilifi County.